Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Watukufu wa Komor, Gamombo Mwenyezi Mungu kamja wanon dizamado. Boom. Usiku wa leo ngasi na sujet nzima. Sujet nzima ikao une minute. Gamreponde mfanyo mjomba tsoi vokalivan wakati njamaze message. Mzee, wewe univesha invitation tsokubali wewe ndo unipoze suala. Rense cinema. En plus igaman directeur leo. Wewe ndo abidi unipoze suala uje unambie niweleze. Shabja jenda lungarma media na ma pirate phantom ndo bago nifanye vocal unidentifie. Welewa? Univesha invitation. Si accepte invitation. Viens me poser la question en privé. Rense cinéma. Gam tu me direct pas souvent gam en direct. Je vais te répondre. Watukufu wa Jamalif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo usiku wa mashuhudi. Ngi obligé. Rifanye sujet nzima. Il est très important. Sujet nzima ilo muhimu. Katsuka sujet 1000 paso katsunu wakati. Ye mwenye sujet na bega mjoka uyamba e abili na mnikatoa majana ngujon swami au kanga mambo sujet nzima ilo très important. Boom! Na mpartage ye video o wajibiwa o wanjie o watukiwa o wanjie. C'est l'objectif. Watukufu wa Komor, longue vie à vous. Nyezi muna jalo kumala nimlio. Mjuha ganywa nono. Hohanza rabbal alamin. Nyezi mga jalo ko usiku wa leo. Ikaw haina mwana mkomori ngiharmazen sanansa. Zaha shuhudi. Nyezi mga rihifadhi. Yodi yamanu. Watukufu ngamina sujet nzima. Ikawe mana ilo nzima. Ngamina mashuri leo ya hemwanama. Ikao yabonga mi parmi. Ne mabwana harusi. Ngi obligé. Ye maulida ngayo miji. Ni lao le plus vite possible. Nende harme maulida. Yode mana rambo sujet nzima. Partagez le direct. Sujet nzima ilo dia sujet chiwi. Sujet nzima ilo dia sujet chiwi. Haukaya kalizi zamnu utrompe mrumme ya jajini kenapwa na daraja ya ukaya izonrabu watukufu ye sujet hindu ye sujet mwanamsho hatu nzaza hatu ya lolwani mrumme karibu mwana masadi mhoma ye mrummahe ya mwanza ya mwanziza. Hali amino ya ukaya katsina ya tumfanyia. Shazalongozo nti pia mfanyazo. Ye mrumahe ya renge mwana mshwahe mwana mme. Ya jaya mhatsoda honi. Ya lumnashioni. Ola mwana mme mjomba. Ola mrume hasi Komor. Ye mrumshe wi Ahmed Abderrahman Abidhar. Yemrumshe ya sayabu ya kaudobe ha gadla ya kaudobe ha Afrika
hoda honi ejayo hilaye huno na wema katemru mahera heja sakomoli yeshababi wona kaja parona Afriki hoda honi haja hazi zia hazi deklar hazi haraza finalement olamru mshiha kauhebal hadambie mrumahe ya ukai mwana mshahongu ni arsele mwana mshahongu wanzu alale nami mwana mshahongu wanzu yani viole watukufu badinga bwanadamu wapeu hoto jaurengi Afriki demru hasi vacances kutina respi ya mwana mshwa badamu mweberge wati moto mtiti shamoto ikaw mnashioni ulone akilia ye hajuhamo garjo huja rizambi yode suja mandoloniyo watukufu wa jamalifu nga wanadamu wenji wali exciteo wali provokeo ne harili njia harmaze jeza hao sha jamais karna unji armage wajomba tula mungu défende ja hunuka tu défendre. Moi je défendais à tout le monde jelikana ni mabioni watukufu ikao ze message ni zamba obanu wanda hukana baraka nigamresoudre ze video zangu nifanya ungizo nchashi rahane ze message niziregle wa privé juzi mshele wajana mrumme yakawe mrumshahe hasibabu apeli hasibabu telefoni baada mrumshahe neleza hanabia si parisa si wonoze jaraha na pare mrumme kajaraji senai abatura mwana viens on va se voir rende ruona na rikanti hakaunika détail butula njajo spitini wemru mshangu butule manena wemru mshangu abudo jokaya zerungo zenda tajisili zampaka emru mshangu ujakansi wakati katila wahazini bidan pishe mbayingu hafilana telefoni numweleza zida tati jingu tsimreme butula wetsu venza hangu sha eske tijati zamba njazamba tishili tsarange emani sans privé zinji zarange en privé yekati jam public mzenga man direct bouger voilà yekati jam public il a des sujets en haraya hawele haraka na lawai hoba kartiva na justifier wanadamu wabeja chacun a son droit chacun a sa bouche mnuge na droit yambe sho muhimu kana por junjianai watukufu rara janjarma message le mwambia nya ukaya le 21 inshallah la homezi unu ngabo ya mariage ya hemwana wa directeur Yusufa Aliburwa wa RSM 13 ikao iyo shughuli yako sonsi pia swa Komoro li amino kaye wanzenti wodo wanwabidi wa mwanze yoko hanze maraya wodo wanwabidi wa mwanze da hi directeur Yusufa Aliburwa ya puar mumji mtukufu wa mkazi guloze mwanahe le 20 ans la homezi unu ikao mimi mwanahe haukayo ni considérer mwana yo unikaze conseil yo unancadre yo unambia tout ce qu'il faut ili tulamya nyongo yo demana jomwa biane oui bonjour madcom imani jomwa biane ukaya ye shughuli ya hema na wasufa alibu wa directeur wa RSM13 yetu shughuli ya hewa yeche iyo shughuli ya tusonsi pia swa Komoro iyo shughuli ya tusonsi pia swa Komoro ya bonga bidio hasonsi pia rihunrane harmela sali ya le kane vanumazamojou. Merci beaucoup les azida. Vomazamojou rendera hafilie rahimilie yeshuli ya hemanyanyasi. Yeshuli wa mziwa hako. Yeshuli ya zuki wako. Ikanguloze mwanahe wabili. Mwanamshe re amine wakaya nde shughuli ya mwadu ya ifanya wa harmomjwa Marseille. Uhusu ye mwana. Gede mana karka upara. Rungo hele jila hema zababi. Walu wa Komoro hele jila hima zababi walu Faransa ya uka directeur Yusufa Aliburwa wote watura muwaeche wote wa homji wa mkazi sha directeur Yusufa Aliburwa wa Komori haukai mwanadamu ya ranza ya ronesa zinji
e makatra ka komori la kaushakida ka uhashirisha wa komori ezilo manga nane ezilo komori yabo mru hamando iwe mru wa he komori sijaba nundongoze ushababi tanke mwana wa Yusufa Alibura directeur wa RSM13 ya ukaya le 21 insha Allah janvier garjo ukaya haruma elasali yabanu lekane mazamoju hunu Marseille haruma wa ukumbi wa hemwanahe yabo yo shughuli kawe joka utsanganya zembawa za majournalisti zembawa za heze media haukanga mjona wanadamu ikao winji wa hanyu kamja parona live ngamjona usikuo yodi mana rumambe lukahanyo tipia ngarungo wan ili rendela karme shulio rashangilia haukaya njema zamana mruka ziranti kazi badingo yodi mana kujamba ukaya wodo usiku rujoka wono wa komori ukaya Yusufa Alibura wa hatu sontipia watu kufu ngamjo arme message yani hatsiran watu kufu gamina message nzima badele ya message mbili par jour haukaya j'ai pas le temps harma midi ngamondo harma shughuli ya maulide ya mwanama mumrani kaungu fanya ukumbi leo et message hangulo message leo vraiment ça va blesser beaucoup de gens. Et ça va piquer la famille de cette femme. Shao muhimu, mitiji upua sheo. Mitiji uvumbua dzila. Mitiji uvumbua mji. Il y a des façons de parler à Hango. C'est des façons de parler à Fulani. Je parle comme je vais. Comme on m'a éduqué. Hamadeli na éduqué wa mzaza Hango. Gamrongozo mzaze tsoi. Ikaramba mzaze wengena wana. Na wengena wana wahu ya waloza. Gena wana wahu walo universite. Halolo ni mrumme mzima ikawode ya mlola. Ikawe mrumme wo ya mlola. Weye mrumme ya tuparo lola mrajina tutsile mrumshewe. Wazaya wana watano. Na mwisho wana watano wao. Wanti pia hani mratimizi aji. Wanawashe ngwafanya uhazi. Wasaya walolo. Wanaume ngwao hazini. Ezajiri himri. Ou chamfu himri. Yembaba woyi. Hafanya mrumshahe tout ce qu'il faut komor. Hamangaleza nguza hizonti pia. Hamambe mrumshahe ya ukaya gamrongo mwana mshahangu. Danja parole ngaye famishe mwana mshangu wa hunduye baki. Ilifanya inscription. Hamklia harma prive. Hamrengia prive unu Faransa. Harenge mwana mshahe rawasuli unu Faransa. Oui, mama toi batita jidini. Longue vie à toi, maman. À mon beau miez mukaya hujura mnono ngawe mnono. Ma jana do moti inshallah. Partagez le direct. Ezajrir. Ola mrume hasikomori. Badele yarangi mwana mshahe ya jahunu Faransa. E mwana mshahe ola hakabala dina tontwahe. Ne mzadze ola. Ye mzadze olo wanahe pia walolwa. Kwa tihoda honi. Ngewaye chi. Yoba kidene mrume ne mwana mshahe mruma. Badala ya eberge. Ya jam hansoda honi. Badala ya eberge ya hansoda honi. Ye mwana ula mruso mnashioni wono zivira. Ola mjomba kaja parona ni manzani ni mru ya joda honi wakatika mjomba ya kavala. Ola mjomba hasi komori hasibabu urgent ani manyanya mzazahe yomkonsidere mzaze hafu yende ya mzihe mzazahe omjomba hosi hakomori ola mokongu ono kalite za wanadamu ojoda honi ya tuparo waona haruma mezi mitsani ye moto uo ya wasude hunu manga kaja parono oze surazila hoda honi hula wakati kao mjombahe rahe mjombahe jasa komori kajaparo na za surazila osikulabo mjomba sa komori haono Afrika ya jayabo e Afrika wo haja hoda honi kajele ngombo lambu ujia contrôler je sais pas si facture je sais pas de quoi il va shaha ngomba na ole usukula haja hakanso badani hani kwamba yu hali ngombo lambu ya birananzia ye moto hende likoli hareje haja ngomba na ona ngebala kajaelewa hapara mama hai hambabu manswelo imwana da mwimru hingi hameza hupasa hingi lode le kalima ya ambia
Imana wa hemrumaha imana mwana msha hemrumaha ukaya yeza hupasa hindri yesha hao hindri wala mtu amba njaelewa yetsile de unjibu heli loti usisa wa yemru hindri aukaya mjomba wangu raija sa komori njaparo ona mruhamado ya jaunu ngerabe weti mkomori vuka waja mkomori banu ngerabe Afrika yawe mru hindri wala mzaza mabesha hupasa hindri shaha mabia mzaza hera ibana ula hendeza hijabu harditse na hajamu yula walikoli finalma ibana ula haka udo huja wenga jaka ujua shangurambukaya uyabasa hasange likoli ibana weinaji wa alaikum salam frère Hasbogos wakatila ibana ula kadwele shaula katsujua ngwa bala harudi hatentui la bomasi 23h yemotongo fukoni hai haishia mruha sone gwambula voisin okan imzazonge na mavazi wakomero wakoka yao hoishia ya sone yemoto hasibala haroha eda hundu mzaze habulia ye bwana Afrika ula hanjio ndani zindizo wanadamu amboka ya tulamu tu rentre dans les vies privées tulamu gonjar ma vie privée tulamu go poma bangarambawo izuhunro zendo na yosomo azazat garamba zendo na yosomo ajumba hat kesa arrête ula mzadzika jakana atamba imani ya wona ya ukaya uimana ulona akili nasioni hayelewa hadeklare tsoinga mumbule bwana weyanji ibona ula hanjenda kitsuba ndani dena mzadze yemotola hamba katsusiwa auka mpake bwana ula harwa ngali hashindiha haba kibala hata katsuelewa yemotoende halala haishia ila 3h à 4h du matin omlango ngobula odade bwana hakamwenda zae yemotoka na uto wa ushahidi ya ukaya haishia ngwa papi zao yemotoka na uto wa ushahidi ka hawaono orema shado ukaya wei Afrika ya tsuparo juda honi hobo mrume ya kawa tusakomori shara ngwa kate mrume ya sakomori ye mzazola hanika liberte ya Afrikola ngodo da honi finalement ye 3e jour mwabala ye bwana ula ya duha 4h du matin ya rohaida sahe waja mafrika wale bwana ula na mwanzano wa wakanti ngwalao shahula wapishi wa ngwalao ye motola hapala mzazi amba hani jukauni hunga gazoni hunga shazia basa vapa haukamimi ntina Sudan resist wakati kao ngamibano wanadamwano njaparo waona njina Sudan resist wakati kao nga Sudan nunu njaparo na hata mdu ya judauni hunu finalement ya numa Afrika ula habaki hunu hata walaikum salam asor manabahati ula habaki hunu hata 4h du matin non heza hemini ula habati mwisho wakati akabuendeza 4h du matin ntujua ala lofukoni hao ewa gomvanio gonifikiro kanjole ngamru nimlazo fukoni yangu haunifanga solisu gwanzoike hingi mrubani hao utona onti ya ukaya ngabo mana ulobanu ya zalihani hakomori weitimo kwa mpiki wengena akili yahe uwe mjomba hahe demrega ujafaransa gufanyo hizo haini mrulo na akili ngiolo ukaya ola mzaze ngi ola moto wa mzaze mru ikaunga wana 50 kelk urengo shababi gaga ya johaho tu passe quoi ça se passe quoi yemotola habantuka yekakujazia gaminaze epreuve gaminaze sura zaiba na woi mjombangu yo hijanga njomabia mjombangu yo hijanga njomabia ezo mzazi wei yafanya hiribu wa komori wei malini hafanya malini wallahi hafanya hapare mrumme antuka imana mwana mshaho nsumwelewa vale motoka japara mjomba ya mabanrongo nguambiwe mrumsha mjomba hahe ya ukaya kuzia da inti njema wa yoti kabila ya haku wa ukwa jaka udujawanu njaparo waona antukanga njoma bia mjomba hangu vaheola mzazi hafanya hampara mjomba habema na mwana mshwaho hana grese ngutsungu hanza ya lale nami ya Latif ngutsungu hanza ya lale nami
ngabu wakati ya ndubi ya hofukoni ebale mwana mshaho yena masera yena majini bantsumwelewa na mangale upeu hamanduo mzazi hamanduo unode mlumahe na idevahe mwana mshahe mlumahe ye moto ya mabiozia ye moto ya mabia izo kazirendwa ye moto ya mabia ranti mtijombia tontahangu et bwana wona tijina uka woti moto mpeti nguelewa que ça se passe vraiment des choses que dégueulasses ola mzaze nguyelo kabale katuzia nguparo hula ya metezizan nguparo hula ya behe fitna vahem jomba hamwambia mrumshahe ukaya nlinde nije bekati jande lona solution ya hangu ni mwana msho hangu yeka ipasa ngu hu derange bwa komo gamwele wawo upeu wa mrumzaze hamandu wa utuna imani ya za wana watanu wanawashe wararu walolwa wanaume waili wafanyo hazi. Il a trouvé le courage et le culot de venir mentir. Ya pare mrumaha he valangu gupiwe mrumahe na valange hulangu vuzomro na valange hulangu trompe mrume na valange hula habe hakabila itso ya hatu kwende loteli wenda wafa zambi kwende loteli wenda wabala de gadala holo wenda zao shango baliyo ujeda honikao bahari wongondo likodi bali wongondo likodi shango kutu controle yetan ikawe mwana wengu juna walikoli ye mwana wengaro shango muhonsi yabo yabuhamba wo ujewile ezajiri hindli emanane esujena parona bilahin njomba haja kaja ile wazahe mwana msha uke mwana msha ikaja mwambia hakamwambia wakati kama njomba voya wasili hapare mwana msha habatifikiri kama na uhati hoda honi hunu wede mwana hatu sonti pia shanja ka uhati ukaga mjo uhati hunu ni sekomori wanza udo derange mzazaha woyi mzazaha ye moto katsuelewa ebanu tim derange na hingi ebanu tim fanya ezo na reda hingi ye mrumshangu ya kofukoni na mibo na kakomori tuzu soda hunu kaya eske hudoji ya masera hudohe ya majini wanabia kuja paronja majini ufukoni hangu masiu ya 2h na 3h du matin gondo fukoni hangu wende watsahe hindo some mrumshangu haba bonton iyo hadisi hindo haba si hunjo fukoni hukanza ukome mama hao ya mtu amba ha bontonga mrudinu habi ye babo mrumshaho hakanzani puse njonu habi zona kawona haba wadoja Afrika bana dili ya haba mjompamba Afrika ba oui Afrika ta Afrika huo haba kihunu hata 4h du matin dia kaundeza 600 ya kabumlango va hele jindri ni la mjomba we le kababa la mjomba we le kaliboshi la mjomba we Gwambo zilandra abo izwe shababi ya mambia oshe mrumshahingu mambio kodi. Gamrudinu hambiye. Bo cinéma. J'ai tout les photos. Hafanye bwana wo mafoto. Hawa filme. Izo pia kutuele waboguru. Abasar zamba uhasia hatoe mwana mshwahe. Hatoe mwana mshwahe. Mwana mshahi hahundumanza ni hamrenge. Ngeda yenaye. Ola mjomba haono. Ye mafoto. Ola mjomba haono. Ye bwana ola. Banda hafilmewa. Shahama. Hamenyewa yankili. Hamale gadra. Walaka hujadene mzazola. Wajewa prepare. Wavurizeze emasahiru hofukoni. Nondani. Ola mrumshe. Katuelewa. Katuishi ayola mjomba katuona katuishia hata boyaona le foto la hele gadra hata onabo le gadra la kati yala o ya filmewa katu amini ngwambo no emrumshahangu kajafanya wala kajafanya naye wewe de anjofu koni wakanza umderange. Eske zankiliza hanyu bwatukufu yemzaze wangu jendo wallahi ngwamhambio bo mjomba gamuhambye bo mjomba linda bango jolisi wa maji de mrumshe uone le gadwa lo
yele gadla lokal na uhuba hata na dakika mzima haukaya mrungi yole wa yaukaya hujiswa muo mrungi yole wa ukaya humenyewe esprit mrungi yole wa ukaya yankila hoketi njema. Oui mon frère Kiki Maoni watukufu shababi hamando yiye mzazu ya tuona yaukaya weimana na joshida ni mzaye weimana mkomori uo uyelewa yemwana damu waika japaro jabanu wakati mrumahe yalobanu yemwana damu waika japaro jahuni hunu wakati kawo mjumbaka jila komoro sha mjumba hende komone bwana wihana usiku haka ujuna honi haka upishiwa haka hula haka huno hatuwa ushahidi usiku zimabotwila njaparo wao na upapiza shahaja hunu 23 heures à minuit tishiabu ya sunetsuono kandaye tinjia timbu hakansibo badani dena mama hangu hukanso badani dena mama mimi njahunga rukuna siwa sibaki wala hata minui ino ngwa ubala wakati tiwa filme tiswa niruku tisiwa o wakati na kaulamuha du wakati bwana ule ya buo mlango yendo zahe walaikum salam sima wa helinami ya buo mlango yenda zahe de yaishia ya Afrika wala ile gadala ya buo mlango yendo zahe ya bo hangalia harangwa kanga sina 4 heures du matin chassis vana tinjema shamrungu jolo ya ukaya ye 4 heures du matin yo ijomkinisha kwa jil papiza Allahu alam ijomkinisha finalement vale mzaze weiba la mutungu pare mrumme yotle ushahidi hulake mwana mshongo nzoni komei mwana mshongo nzolale nami mwana mshongo nzani viole njomba kujelo kaibane mwana mshongo yatuka hupara komori ya wambia katuhazi ya humenyele kupli yaho ne mrumsha hao bomjomba sinema kutuyelewa ya ukaye mwana mshongo hajojua ya hupare hajojua ya wambie shangono ya ukaya ketsubidi nimete kuplino en danger na minga mono kaye mrumsha mjomba hangu gufanyo n'importe quoi da yena gadra shahajihundu habaye hanywa valandabu ya kanza ya sove ya kuplu finalement bala wewe zembio za hao bwe mrumshi ya hupara yo mkazanrabu godongona tali ujoka huja ili jomtondane imwana mshaho wakaubwe hanywa ya wambie badala humaproche humambia ukaya vanunja kaujwa ukaya vonala wana sakomori gojohanza urenge mama hulale naye imotwamba ntselewa nja kaujwa kabona sakomori gojonjo fukoni wanzo ukome mzaza hao motwamba je hamba si hunjo fukoni masihu ukanza ulale na mzaza hao emrumsha hangu hamba bonton izo hambiando habatika ujue zaka ujili zote pia kaukaka unipana unambia prepare urohe wedeza womna shioni ya janyumeni womna shioni ya tutimizisimwa womna shioni ya tutimizisimwa ya jadahoni hamjombahe ya mzazi ya zaya wana watano wanawashi wararu wasawalolo wafanyao hazi wanaume waili walobonze mzima ya lo arme yemzima ya lo arme yemzazi wikabati hata mwana uko ubaki yabo yemzazi wikabati hata mwana uko ulala yabo c'est ça ma soeur Manloulou 4 heures du matin ya wikabidi mzazi hamando ya kinaye wana watanu walwangu maduhazi wajamna mwana mzima mumruma uyenda ulikoli yafanye zada zembio zao gufanyo ili umtoda honi sha wallah ye yankili ya hangu iniva ya ukaya mjomba katimwema vala legadala li prepare masahiri dayena ye mrumshi sha wallahi ngwajohu lisasu njaka uhatibo mjomba banda huonole fotolini ye mwanadamu woi ye mwanzani waho ya Afrika waiti mwanzani waho ye mwanadamu ekutsona kahundu dani hao ekutsona bona mfilme kahakatirene mrumsha hao yengondo hata wawe hukubali fikirambi ya hemru mshaho ya meukaye mwana mshaho da kaudokura predel mwana mshaho da kanza mkomeye badi mjazo ivre mana rohombi ya latif
Mwenyezi Mungu naripone shari. Mwenyezi Mungu arinike mwisho mwema. Mwenyezi Mungu arinike khatima njema. Huanza ya Rabbal Alamin. Ya Latif. Subhanallah. Yabo mimi yafikiri hangu gamsikini mjomba. Gamu msikini parce que mjomba wengu gojo dhulumiha. Ngule jale yishe message yangu inu yikeshifa. Ngule jale ya reveye. Yimdzadzoya tunata honte. Haukambe si Afrika hambia ukaya yegadra hambia ukaya na nji baike gabu motonga jomde da kawakibu. Wallahi ya motoka tika wakibu. Haukaya hau affronte. Hawambia. Kasa se fait pas. C'est pas normal. Wengu joda honu zabari. Ya wengu mpishomba wale zabari. Ya mrika usauti mizima mungo mitsanungo ngondogo jorenge shababi Afrika ya jau hobo we marungo. Gorongo shababi Afrika ya jau towe zambani. Gorongo shababi Afrika ya jahanga mizomori. Na wende jausaza wana walona aji. Watukufu. Undo upeu. Hikao. Kina upalo jokile majinri ni waambilwa message ukaya. E majinri no wenji waloha mwere zososoko na waambilwa makalima wambe. Haukaze hanywa zao zo uvera kwa jajo sitiri mwanadamu. Shawajohe yabanu walaani. Wamenyeze fami zahatu. Mesaji nuga muyambu. Yemzazi wa ya jijuwe. Yemjomba wa ya jokangi andanje. Haukaya yemjomba mimi kati mwema. Kati mwema. Huono. Le foto. Huonisiwa. Video. Huoyalao. Yaloha mwesalo ya. Huyakanti. Shaa. Ndawe. Ukanza uheye mru mshahangu. Ukanza urenge mru mshahangu. Tihansi kodi mwana mshahangu. Na uhansi vanu. Ukipe mzaza ha. Ukebazimana mzaza ha. Ukanza uheye mzaza ha. Badi linu jinrini. Linu jinrini. Na mkila dinu wana shwatu mlo kinaya. Mgati dijedu afile na maza 100 metre na 200 metre. Mlo kinaya nemba. Haini mlulone mluma. Ya zayade nae. Ya mnika mnama na wode wa sawanaye. Mchido gute majinri nwanu bangwa menya unizi ankili. Mweda mgute majinri ni ya magadla wanu. Wajو menya nizi esprit. Ndi wazekabala mweshila nina roma hanyu. Ndunge fikira bi. Mwanzi mwanenge 2 metres na 3 metres. Je zimhobo eniza ezekutilete. Zimhobo eniza mbani. C'est pas normal. C'est pas normal. Subhanallah. Ce qui me fait mal de mjomba wei dabu ya tsoji rende compte. Dabu yaona. Watu mwana mshwaho hondani endeza hina waone sa épreuve. Na boye hajojwa ya dohu para yo hambiezi jilio. Shahonu ya ukaya ketsubidi ni menye ya ndola ya kuplu ya mjomba hangu gamfanyo namna ndaze batambie mrumshahe katuelewa na wale mrumshe nguprepareze misili zahe yobeshe ya mrumme baada ya moto hasaharambua ya moto kati mradi ngoni ya moto ngu reklame ya moto ngu defende mjomba ngwambio mzadzeka c'est pas normal ngwambio mzadzeka izuka zirendwa ngwambio mzazuka ya mitido wao na hunu mjomba wangu wakaunu njaparone magadra ya hunu zabandele uwabe hao hunu yemzaze haelewa ya ukaya saspure moto endi hata yambe nefikira bo mjomba ye mwana mshahaho kajakana ide ya uhabia shaula Mwenyezi Mungu ya msisiza yafanye foto ya msisiza ya filme bahama hajua kamese ngojoka huja uje wambilwa he inverse sa uhambilwa he inverse hutwe mwana mshahaho ndani Yabwa basa mesajinu wa famia wa lokomori Dua jokawi elewa haukaya wa kakomori Ukawambia ye mzazahe mwana mshahaho Mwambia ukaya antuka hare mwana haho
gurango gwanzu ya lalene mru mshahangu hantukare mwanaho gwanzu akome mru mshahangu ye famiyahe ngwajo yelewa ya ukaya we mjomba hunendwa kawakibu we mjomba hunendwa vehele we mjomba hunendwa kalboshi ye mru msheha humenya akilidai na legadra lahae gawe yabo huono foto huono video shatujunu gotuambi mwana mshaho hakanza rege mru mshaho hakanza lalene mru mshaho hakanza vele mru mshaho ya latifu nzazi hamando ikajao na ukaya zoulisa kajana ya ukakazinu kazambwa kajana ya ukansambe nrabu shahaunu ya ukavumie que je mens vumie nifanya tantoe moto ihoda honi tapa honte nzazi hamanda uluna wana watanu deja wana honti piani mlu yatimize aji wasaya walolwa ngojo umenyeleye uoye viahe umanise na mjumbahe kuturu ya hitima kutuli ya hitima ya latif nyezi munalpone shari shahu wanadamu wadanganywa akili ha Burundi wadanganywa akili ha sababu mremu wa kibatani mwanamsha ulona 50 ans mwanamsha ulona 45 ans mwanamsha ulona 53 ans ikawa regli hasahazia regli kana usiha mwana deja hablokea iyabo shahawambe ibanu shahawambe ishonga shinjia uniza bari kola dha yauka ya wakati kao regli ngusiho regli hazia katusiha mwanadamungu juu shahawa ya menyihea kidia rende mwanadamungu njo shahawa ya trumpimru mahirende galimwambia une verite heni mrajisa mtoka ya yeda mwizia ye shahawa na sibunguze ye shahawa na sibunguze shamdugu jungwa za wanangaru maduhazi o wanawalolo hajunduki hamangwa nzo mazabadi yetu la munge da huba wanangu joshida donju sayuni wamba ya mjungra sababi Afrika da huba wangu joshida donju mamavi hayi honte ritsambe utirongowe wehindu mutula mugamjo zamba haukanga muloke moto wei deja yabonge bouleversé haka tranquille haka dina mjumba haka yao haka honda likoli zija i ajali ya hele kalboshi la mzaze woi désolé le kalima ne hawara gadra woi Afrika woi yakahujaye mjazatso na ukaya no na nirohe nifanye sitara nende loteli ngizo 30 euros 40 euros même 25 euros gojo parsa loteli mwende mafezembi gojo parsa loteli mwende mafezembi neshe itrada shahemru mamru no dahoni hemru mamru wakembalu kwamba respect gazijo mtabishanize roho banda zinyunyi kamdoziishia imana leo mziishia banda tula Mungu ni kwa uaminifu hajitolea ya zambe na nyinga mjokaya kamtsikonta sha wallahi karna uzizia na singari aminu ya ukaya katsupa tsamru aibu hauka karjavumbu wa mji wa Mungu karjavumbu wa sura za Mungu rambe hadisi ye mzazi ya ile ukaya hendeta rambe hadisi ye mjomba weya la mheye esprit ya ile ukaya zinuka zirendwa weide mrumai weide mwana mshahai mwana mshahai kaja josmuti ya zifani hauhone sa video hauhone sa message hurambuwa huonobo mjomba badala hula wa komori huja huono ukaya weide mrumshaha linugadla lilondani hao masihu minwi linugadla lijodani hao lojalo pishiwa lehila ukubale mrumshe ya humanipule bande mwana mshaka umambezo kazirendo yewo ngujoda hone unu yafanye iwonja paru mwana mjomba wangu yakavana shafina limawe mjomba ukubalizwe mrumshe ya hambia ya humanipule ili wambe ukaya ya hambe ukaya mwana mshaka gudongo Marcel ye mwana mshaka mlika unge na 25 hatudo jadu Marcel mzaza ulona 53 ni retse sinema
Hadjouja, c'est le mzazoulé de 53 ans. Pour avoir quoi? C'est quoi le goût? Il n'y a pas de goût dedans. Quand vous amenukaya haungu malaise, vous amenukaya non, il ne peut pas faire ça. Yuganzo mlu kalbosh, mlu yana hitima, mlu tsomwema, geya nje ya bengu viole hau yanege mlu mshamjumba, shawe hakinaya, jelikanga wanadamu wenji wazifanya rizamba. Wanadamu wenji wazifanya, watu wajumba hao malahoni warungwangu wa showa walula. C'est ça. Ya Latif. Na jadili shezedu, ni wanasho hangu. Priez-vous. Mwenyezi Mungu amnikeni sitara. Mwenyezi Mungu amregezeni zero. Mwenyezi Mungu amnikeni ukinaivu. Mwenyezi Mungu amnikeni mbanu kwamba subira. Manzu wangu mahanyu wa manzaoni. Mtukuzu wangu mahanyu wa mtukuzaoni. Shomagale mruhamando ya zaiwana watano. Daina mrumme. Ika wanagwa warumadu hazi. Walolo. Gwafanya hazi. Ya subuti ambe. Ya ibomrume ya sakomori. Harma wafati. Ya jia renge gadla. Ya doni buhoda honi. Na balanga bo shabebi uono ukaya. Ebi ui mitido mona. Ego wanzu shabebi yafanya. Confirmation, monsieur l'emblement. C'est comme ça qu'à chaque fois, quand je parle de choses comme ça, je donne tout mes respects à le couple V. Parce que wanu daora kaubidi, rishenkeze. Manamche, ya dit santé heureuse. Manamche, ya dit santé vraiment fière. Ja la belle bella. Hosonuma monsieur l'emblement. Aouka la belle bella. À chaque fois quand tu la vois, Gotson heureuse. À chaque fois quand tu la vois, Gono avec des sourires magnifiques et des jolis sourires. Parce qu'elle est heureuse. C'est comme ça qu'on a besoin. Ou ana shohar, ou aenshi, haruma mahaba ya sitara, na mahaba ya nyanzo, wake respect général et total. Jamais d'arrêter. Yaudo tukuze kupluve. Haukaya mimi ngamombo yemakatika onjo ulola yemrumshangu nimbelie nyanzo jamais sué à baba comment il aime sa femme et comment il conserve les enfants et comment il nous donne des conseils et l'éducation publique. Wakomani watukufu wanashangu namkinaye Gwanzo fait zambi, sors chez toi, va à l'hôtel. Tu veux tromper ton mari, va à l'hôtel. Dès que tu peux pas arrêter, va à l'école. Mais t'es là, tu amènes quelqu'un chez toi, devant un enfant adulte qui voit ce que tu fais, il va comprendre. Tu vas éviter de parler un peu en français. Parce que quand tout ça dit ça, lycée. Yalatif, gamhambia bomjomba. Hauzie message yangu. Gamjotlia apelinraru wanadamu hapa. Shagamrudi nuhambie bomjomba. Kana hikma. Welewe ya ukaya. Legadla la kaujoda honi. Lokadone mrumshaho. Badala husikomori. Wahansi mwana mshaho. Hoda honi. Mwana mshaho uo. Ulomna shioni. Kajajoju hamuo. Yambe. Nguju ya wambie ili ya menyendola. Shahaka hambie mrumsha. Kamama, mwanadamu mru Henry. Sabe mwanadamu enja parumona ya javani mjomba hangu ya kabani ya tusakomoro. Sabe mwanadamu enja paruna hata mkomori ya joda honi hunu. Bada mjomba hasikomori harma wafati. Afrika wa ye mru Henry. Izo mzazi ya mwambie hamba yewe Henry. Eza hupasa Henry. Izo mzaze emrumsha mjomba hemoto yambi yemoto ka eza hupasa hinga. Yemoto ngoda honi gondo likoli. À chaque fois il voit le mec, il vient à la maison, il mange à la maison. Gulo da honi. Hidata mabia mzazoka ya antuka izo uzifanya onti kontaga mjomba hangu. Na bana mzaze bade moto hasa haelewa nguzelite. Hasa para mrumahe komora ntuke mwana mshaho gudongo njilo fukoni. Mwana mshaho gwanzu yani viole. Mwana mshaho ha change fikira gwanzu yani kome. Ya Latif. Vaye mjomba mabia utsimfanye ngongo utsamiga mjo. Izo mjomba buyareje hunu Faransa. Mwana mshahe hauno ya ukaya nwambia mjomba hangu. Ganjomenya yendola inu ketubidi ni mwambie. Bilioni
conserve ndo laino shamjomba hajabala dilika pale mwana mshai hamwambia tsambilwa pia izwa kaurenda sifikiri ukaya banda huja tiuhanti hundahoni tihurenge uja hunumanga wana sakomori wodo joka ukamana ubakida one mdu mshangu bana shanjaka ujua kango jononjo fukoni wanze ukome mzaza ha njaka ujua ukaya gojuhanza uzigari mzaza ha yalale nawe mtoba boto ntuelewe halisinu yenu jamba mama wanabia pia na mibona kakomori zinu pia tikauzijua haka unabiazo na mangale umalini hamadaunu ye mzaziwe ya ufanya ye moto mnyezi Mungu hamnika subra izo yakawona ya Afrika yakaujahoda honi kajakansi ya para mjomba hea mambia kajakansi ya para mjomba hea menyendola shangu niko mzaze conseil finalement ye bwana ona hajamasi u 23h à minuit habaki hate moto na kanzati si uene ya bloquer mzaze atijofanya rugodene mjomba ola ye moto na hasi u hasante eke mjomba ola Afrika habu mlango 4h du matin ye deza kajamba hawa onola la shahini mru gujojo upense lianza comme moi je vais penser ça ya ukaya mru ha anduo wa mhanso da on à 4h du matin sur le certain ça se passe quelque chose en plus il a pas droit de venir chez toi njomba banda wambi mwana msha ukaya ukanza urenge mru msha gumama tsuhansi vanwede mwana udoda honi hunu yemzazola mru yazawa na watano wanahe walolo kajanja imana unaukaya na wake usitirifu mwana wika japaro na wajamjeno da honi hunu kajaparo na wajafriko da honi hunu ye mjomba hasizahe komor madabu mjomba sa komor est-ce que c'est obligé ou be Afrique deva ye motola contrôler yetan ye motonda olikodi ujo mwansibara shango koda wena ya bwate moto ala alikola jango mwanadamu finalement ye moto gaja kanatashwa baada mjomba hamwambia ukaya vanu ukanza urenge mama ha ye moto hamwambia mjomba ukaya wabasa ikaoblige nje mwambia realite hato wa foto la mano habe mwanadamu umjua mjomba ba mitimji baingono hunda honi ye ujawan habu wa video habe mwanadamu wende iwae hajaba nitole hadungana manzano hingwa laomba hindu hunda ne umjua mjomba mamitsimji hamba mimi tikambie mru mshaho yazie wanadamu wala watije ula mjomba no shaka jabidi wanze usigari mru mshangula lena ula mjomba harengeze fikira za mru mshe kajaile wake mru mshe vala hamfanyia midred kajalo akawale mru mshe hampulia nyigangi kajalo ake mru mshe vala ngumpiho dayena yele gadlala wamenye mjombe servo mjomba haono live ele photo la hegadla ohahe hauno live ye video wele gadla lobala dena manzano he wala wano hauno live wemrumshe ya kansi daina le gadla osalo izo mjomba haono sha mjomba zila katsuzirenga sha zuarenga ukanza ukome mrumsha hangu ukanza ulale mrumsha hangu ujuhema si ukanza uvele mrumshe na mangalu pe uo ya mzazi wo ya prepare wakati ka woi mwana ya jeshida ya mzai abasar zamba wo mjomba hatuwa ye mwana mshahi hodahon harenge izwe mrumshi ya mabia shaka jauna ya ukaya badie mwana msho hangu hanonesa mafoto hanonesa video ina hali mwana msho hangu hajo subuti ya bengwa nzu alalene mrumshi hangu izo nongo za kaubidi wallah ye mjomba wo ya reveye she mjomba linuka pulu ye mjomba we mwade ye mjomba linu jirini shahakubali ye mrumshi hamanu pile hatoe mwana mshahoda honi ye mwana mshaharangwani mrungedena na womnashioni ya bonga joka deja hasa hamenye moto wesprit ye moto yankiliketi njema wakati kao uwo mwanamme jeni ulona 25 mjomba hamtoa katsuone za hema foto katsone za ze video za hem jomba la kojona honi katsonga le courage ambie mrumsheuka yewe mruhindra jaunu hangu shangu tsongwa mokaya nimizo tide zintabishao de bakanza mkome ezintabishao de bakanza la lene mrumshangu ya hobi andu kakanza la lineye ya hobi andu bo n'importe quoi kutsuona zile shangu tsongona negatif ya labo gotungona zenrabo wizo ukanza mkome ngono ngwezo mshawe hada na uleke mshawe abi hakabila yetu hatondani ngono ngwezo mshawe hada na huono video kaya abi ha Afrika hondani kutsona kendo mshawe ngwa mwanabo
Yeka hu réveiller, c'est ton problème. Yeka kuja réveiller, c'est ton problème. Shanga mjo ya ukaya, hu preparewa, umenyewe servo, ne ankili, ne legada lo. Rango wakati wala komori huja, gamina yakini ukaya, wahusompelea, wahumenye esprit, haukaika kuja kamenye esprit, kuja jole ya jisehelilo. Kuja jole ya jisehelilo. Shema na ya jisehelilo ya ankili yako keti njema. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Watukufu na mrenge numero mpar. Muhunga makalima ya yale jili nilinu. Hauka mimi ngamambo wei katsubenza. Ye mjomba wei, il est pas normal. Il est anormal. Hauka ye mjomba wei, izo ya hamba wo, hau ya reagise mdugo noka hamenye akili. Na mtuwe numero yao 07 48 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Na mtuwe numero watukufu laon la kamjwamba makalima hauka mimi ye hamulonyo ye mbaba we yajivukishe ye mjomba we yajivukishe ye mjomba we yale we ya ukaya woka tubenza ya tsahi wangu wa mombele duwa ye fami wa mombele duwa wa muhimilie wa tsahi namna ya mjomba hao haukaya yinuni gladra zinuni gangi shamri ya jaya onisiwa ya onakawa jamru mwanammeo hahi na witi kabila ya hatu ya baki hata masihu ya kaujayo pishiwa yonisiwa ikaubidi mrambo ya ukaya ye mjomba wei hamenyewe servo katubenza 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Gasina besoin ya 3 à 4 appels. Donnez conseil. Pas ça se pourrait que ça va faire changer quelque chose. Et mjomba wa ya réveiller parce que minga mumsikinu wangi en danger. Hotsona ukaye mrumshe hanirende naji. E mrumshe banu wa ivre makrapul. Hawe mrumshe kantiba na home. Wallah. Il va souffrir. Salam alaikum. Alaikum salam mwana Islam. Ah, mwana Islamu hunu Marseille ngarushile mtukufu. Si onoye amshive direct hao. Alafu tsisive habari pia tikaanzane terzeni hali mjomba huo, uelewa? Wewe. Désolé parce que Karongo wanaisha hizo tiwanza shabu mjomba huo wakati normal. Ani ngarjo hama ukaya hamamu ya suparo ya shinrongo hamanizo. Désolé mori zalao. Sha franchement message uyengiyo shoka. Olewa? Parce que mbu ya jaya unesiwa foto, ya unesiwa video, ya unesiwa ze epreuve pia. Haganga na mazio wasameli ya hunu. Yetu uone ya ukamisi minji. Wetingulia muya hatu. Shayarenge esprit ya kibatani hamani ya tatu mwana mswa ya mrobo nze. Wallah. Wetingulo wae. Haula mekewo mbu ya suparo shiza nungoizo. Abamese wanayo nariponesha. Sabu wae wanayo au. Swa nini. Paswa mese anamtimu ya paroba wemba hingu mese. Shena hadi. Ina ata mwanamke tatu joshilele uko imu indini ya mbu ya johangu. Yewe imiti mingi. Weiti ya mjala ndoka ya mjala munda ubini. Njolo ya maenda hoi yenda hoi. Shali lugaza. Inutifa inu wanitinga muya hatu. Wantuwa lulasi. Yeho hangu hajaza dari. Ihadunga na kompani. Waje wanwe. Hangu za dari. Shali so. Haparu hamdilwe dataniyo. Bahemana haja hamweleza. Katsuelewa. Shagugume wala. Wotimbu semyesa. Well. Abo ile bana tukaanza na mekaya wafero boshiramu wotingulo nero seloni. Wallah, wotingulo nero. Ça va pas du tout. Ah oui. Voilà, attends mwana mswa pour rien, tu vois. Mwana mswa avua mangaze kuya mwene faze épreuve. Na bani hadisi, ye mwana mswa yakanza conserve kaja kanza bie mjomba. Sheda bo mjomba jampara ya tsumkazo babu faraka za semrushe. Subhanallah. Voilà. Katsubenza, non. Manama Islam, Njomba Katsubenza. C'est comme ça que j'ai pitié de lui.
de toute façon wala mimi hama ukaya wandu waningo urengaza nongozi la fikiri ani wala wandu wa kudalia mafiti yao sambu amanda mi saminu kaya mbu ajokubali adwangwa harumili wa ugangano samsu wene mdalo shinda nosa ushiwu hata nini delira ni kuwe mahako msalam na hii wala wandu wa kudali ni mana wa ufanyi wala Chanongo amalize mwana hasitiri mzazi hasitiri kasujuo kama na mshi nepane mwana wasaya humderanje huglise yisomje baka sujuo bien sûr nepane mwana wasaya anu sisi waluno sisira no mala honi na repane sawo wana rasu wasaya mdunge mhara ho ani ho apie mwanzo sai lamba sijoglise wa wala alafu hiyo nepane mwana wasaya wa inojo amo kai ni hao msopo weneza yo uzamba bien sûr ça yo si kamrungamani no ya parta liberty abo kadali kamrunza ya sayalo ya yani yalona ono ya mea ukao kujojua yafanye tout ce qu'il faut no ya ja sortir c'est parce que ya banzaze ele wa ya ukaya manusuri ye mane kam toto haja ujomambie wewe na bono hamu ya kauenda site mwana ubwani waleo akaurenga akana duti manenge akasuya ukaimana kana sumuti yangu wallahi mzanza ukaga dozifanya shemzazi haelewa ya ukaiheli na deborde ulia honi vanu emwana we mjomba haya hicha nguchomambia ka oblisha chane ya msisa umwani c'est ça kwa bidi ya chane ya mreme kuya mwano raha jaremu ono shai mjomba waha kumau lowa mfoto kuwa message nungu nyezi muna chaili mjomba woya ishi ya elewe ya ukayaba arendwa ah oui ya Dieu ya toi oui c'est ça ce que je peur waongo joka pro wa mlise sumu ngo joka pro mfanye mafitso mlatize kaseti c'est ça oui gata katina besoin ya mno ono ngena besoin me umri wa elefare voilà que abo ya lorendo le cassette. Ok, mwana magarango appelle ya ça, mon frère. Merci beaucoup. Ok, merci courage. Ouais, merci. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ou parents participent. Tu kiabunga mi radio. Tu si ce volume. Banunga mi en direct, yavo garjo parana maman. Yengoni wano atido telera yera kejeda yehiman timizi mama antuka boga mwambie suje le nyobano wakato hunde makalima wambe mwanadamu limrongoza wambe beza makalima taujodone video ewa inu hadisi ya mbaba ya ringe mwana mshwahe ujahunu Faransa haja mwetize mrumshahe badale mrumshahe wanahe walolwa pia waro ola mbaba hasiyar mawafatu la komor ola manaola hodahoni kajaparo na mruye ndavala sharangu mjombahe ya saa komor ola manaola ola mzaze hadobe ha Afrike wala hajambia mzaze ya Afrike we mru na unja paro mona wano mzaze mwambia yewe hindu kazija hupasa finalement hakauja minuit ata 4h du matin yosaza hamwambia ola mjombahe ukaya kuzi ola mrumsha mjombahe ukaya kuranti wazia beka kujazi yanga mjomabia mjomba ngwe kahaja ola mzaze na wala kutongo para mjomba hula komoro mabia ntuke mwana wanamsha usugwanza lale nami utsogozi garazamvu finalement ola mzaze ola mjomba hamwambia mrumsha ukaya bo mrensi nije ola mjomba haja para mwana wanamsha hamatake habetirede haba ukanza urange mzaza hulale naye haba je wakati yo haunisa mjomba he mafoto ya Afrike ola ni mafoto ya koda honi na video ola mjomba mabe mwana mshairo hawende zao haukai zoni wana au ketina ba habari shezina mbo habari dabwa kanza ulale ne mrumsha hanga yaudi makamera mbo banikaga una kalima mjomba huo yenge mwema mzaze woje ngarushile au mama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abo mjomba huo hali siweza ambari hali swana mzaze shamzaze mjomba katuta hayaoneza kweli shaya bongujoneza kweli ngujojikoma ya maruhe sha alafa sha ya bonja lunga yesuar sha yedu anuhombe ya obotura Mwenyezi Mungu najelie ya roho yao hiyo makalima yao yatikento rohoni
bawe mwana jamana Mwenyezi Mungu najielekezo zambao hizo zidoenda no pepo na sivorizishi yao kitikontoroni hao danga musikinio na minga muombe oduo Mwenyezi Mungu na wehenti na moo ukemfano waho wanazisila mweka Mwenyezi Mungu wabenze wako usilamu na zedarasa mwambio ne mafundi ukai mafundi wasoma wezekala kabati ya upara no miti Mwenyezi Mungu shaze darasa emugo wito wa boturamu yonde ndiye wandu wakalazimu uwasona zekala wazambe emana zejuma za mwana zidotole shingazija rejuwa ya hutuba ya shingazija ngwendo wabakala Allahu Ta'ala kala Rasulullah wakwaturongoeza eza latimuritijuwe na wewe kawe ngorambie zizavi kutino kandola shangorongoezo ezirisao ngorongoezi dudu sao avenge enimruti bazimanawe uonde ulo bazimana shetani shabo tula Mwenyezi Mungu haokoa na wengu johokoa na wananywezo zambao zinu ngojo ziona bangardo hasulio siriloga vuni mahonga rijibi wao na mino hombe oka Mwenyezi Mungu najeleza nukuwa hizo uzambao bangu wa bongongo zendongo uzambao ngizokuha nawe darasa uyamba ungizokuha nawe botura avenge muna jelie kengo yabo ilawe isibakoro honi Mwenyezi Mungu nono sazaini maidoto wa idote gaje angalizo wishia wewe jumkinishia ngozamo yavuta nizo njeshia ya wewe ni ndongoza ambao uzongosho ndemna ruwa hao ebezo rizishia ebezo tsoshira na hundeba hati razishia avenge Mwenyezi Mungu na hokowe Mwenyezi Mungu nachilia mihima hiyo itikentoro honi hao uje undembano ngowo uje usulaje kaulo na kanga na wana undembano kuambia mwanao undembano ngowo wambe mrusha hao kanga musikinyo bawe mwana jamwana yendo wazala wahano wazaze yendo wababa warengao eza hao wale nai yendo wajomba warengo eza hao sha potura kuja waona nyamba bangawe haruma haki turamu pasua ekawa mambusa na warengezi wa ume ngawe haruma haki tena ngawe haruma haki na Mwenyezi Mungu ngera zinawe poturamu mafundi wasomao wanu kairi warenge darasa watu ramu wa urenge daizo nitu wakalazimu waambe mafundi walonga vitejo ngwazo nao onsimili azali warengeza azali wa bahara kwa surongo zahe suorula za nokusilamuni bisema abini komori bana hoswali wa ruwenji ngabo swali boko inde swala inde wajibu ya hatu ngabo swali baheshemu abini ngabo swali bahono letengo hono la haswali yesi sirilo hunu hishemu abini na komori ngwao nao endeze tufuzi tofungwa komori wazo nao endeze nyumba za majiri za rembo wafanya ole danga zombendo ajiri nyumba mzisilamu enda afanya zina hadi fanya za bahiri ndongarizo nao ngwazi nao avenge botura yamba ngofanya ushahidi ngao harumo ushahidi wanane ushahidi uno hata danga hanade heludi ngo hamba benge hupula shehitwa shaka watu doshinda ya upuwe karamnya kajamba osiku mzima go emrujo pwashe hiswa babu Mwenyezi Mungu hesa tekerizika ulande wa koja tuweshe tozao shika ulande usiku yeriziki yao ya hisa shaka watu doshinda ngawe haruma haki tena ngawe haruma haki miti Mwenyezi Mungu miti wali miti mrusha zambi yao botura eruhangu atangunisho elingo ngwa ugojo sami ekema kalimangu katushinda wa yarambua basu venza yondele buhuo ne mkungurubo ya remawan shabo tramwezo zambao ngizo hamaba na ngotwarambia njaka uhisu kai komori yatunga seheli yenu yende mbaba deishi ambe mrume alola yarenga tata tajado hemru mshahedeva yeyo hadisi ya paro handa unje tofikiri yende zahe mwana mshewaziro kwa ya wenda renge mwana mshwahe ajawa soda honi ya kajafanya shabo anada muriza duhamba hili ya jamziati lolwa ya ujumnyezi mgunaye yende zahe mbaba mlarenyo yendari ngomane daringe shahayala naye abinge botura yanutujwanza huishiye wonda bukayende ngwafawo shabotura Mwenyezi Mungu na hokowe tena Mwenyezi Mungu najelekewa mwa Islamu Mwenyezi Mungu najele mria usaya ike hazadaika ijelongo wo mati Mwenyezi Mungu amhensi na moya jaone zenjema zao jirone zenjema zao botura mwana mshwa muka asante tena mjigwa ndizo nguzaba botura gari jibi wanga mjibi Mwenyezi Mungu na hokowe wasalimu botura amono watoto wanibulie ya baba ntuta hata turenge na mero na mnere mahata ne katu Paris chale ndo Mwenyezi Mungu akono kwa ni unde kabuli nishinde no pare na wambio kaya Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu najelekewa ambe marongo yao ya tolawa urengezwa ume keyo azanyima utikenti ne gabashiyo dai gabashi darasa ndio kuhana webo turamu mchuve na yao shaza surwa ya mono kaza no hizo zitunokoza kaulazi mkewende wazikabili uzambe na ngabo ni haruma ngabo na joho ngabo na jagila zakati zakazo mapesa zidibo mapesa no watu ambao watu wana endo wanachiwajito wana no mo zetre mo zindini wana swaje pondazija botura Mwenyezi Mungu na hoko wawe kabatu tira ilu joshinda urengeka sunwa ya rumani mu wasali Rabba Meji maman, merci beaucoup. Marhaba, jazakallah. Watukufu, Mwenyezi Mungu na niki khatima njema niki musomwe maukaya garjo kaya ni mruka na utsu kakonta na mru ni mruka na utsu jimwa na mru baga mjokaya enabi watu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wede mtukufu wa hezi umbe na ikatina na damu wenji ngwa mrema ngwa mwanza gara bituramu Jesuiki gawandwa jo yenga turamu yewe yindo weiti fundi weiti mrumbaba weiti jawanenge Jozaona Mungu sho muhimu kangarambao gabo nusu haunusi wajazatu na unasho hatu waleo kawe izurambao garambao sababu ya Mwenyezi Mungu pour que ça change hauka alhamdulillah kabja parohe yabanu ravumbu wadzina ravumbu wamji rajota umani na umani za fami shangarambao message ikao yende sababu ya Mwenyezi Mungu pour que ça change wanza rabbal alamin hauka ye mwenye utukufu Mwenyezi Mungu waiche wede uko change wede uko ruzukia wede uko kusudia shatsi mwanadamu watukufu wa jamalifu Mwenyezi Mungu jujalia ye mjomba we hauka wende urumumbila udua shatsi de mzaze ye mjomba we ye fikira ye mje hauka yangalelo ya ukaya saspure ya kiandanje hauka banda hauno mafoto hauno video kasigili la ukaya hukanza ula lene mrumsha hangu haelewaizo Mwenyezi Mungu ya jale mjomba we ya elewe ili ya leo harmwe danger ya leo kaingarma problem watukufu wa jamalifu garjo nana et troisième jour tena haukaya leo karjaba message mbili sharaba message nzima wakati kaonga mundo harma mashughuli abo garjajo shidari njarma message mbili tampaka de yabo Mwenyezi Mungu jo mhifadhini ranyi mranzao ruwatso uranza ruwako uriyenga Mwenyezi Mungu amhifadhini na rehafadhi rudonana nge wangu wadori deteste wadori yenga sho muhimu na mkanemu rudonana aukasi wangu rapu harma tsinzima si wangu rapu harma tiyaki maskini rajarmu itsinu ranza ori hunre yaboke tsubili dombila na duambi long vi avu inshallah gani manzoni hasbabu Mwenyezi Mungu nyiwanasho hangu gani manzoni hasbabu Mwenyezi Mungu nyiwazaza hangu nana nyima zababi long vi avu inshallah hata mpaka dayabo boom